Na mpendwa mtazamaji wa Africa TV, baada ya kupata mapumziko mafupi, tunaendelea na kipindi chetu, sababu zinazoleta migogoro katika nyumba. Miongoni mwa sababu hizo pia adamu la adli baina zawjati, kutokufanya uadilifu kati ya wake. Mtu ana wake zaidi ya mmoja, alafu akawa hafanyi uadilifu. Hii pia ni sababu ambayo inaleta mizozo katika nyumba. Na haya ni mambo yamejaa tele kwenye jamii zetu. Wa min ashhuri asbabil khilafati zawjiyya mailu zawji ila ihda zawjatihi duna al-ukhra. Yani miongoni mwa sababu za migogoro ya majumbani ni mwanamume kumpenda mke mmoja kinyume na wake wengine. Hili ni jambo wala halitaki maelezo mengi. Wewe mwenyewe ambaye una mke zaidi ya mmoja unajua. Wewe mwenyewe ukiwepo sehemu au unafanya shughuli, ikiwa kuna wenzako wanapendelewa, wewe hupendelewi, unajisikiaje? Ile ala sitaki kulizungumzia sana. Nikaambiwa anaingilia kwenye majumba ya watu bure. Lakini jambo liko wazi. Sababu nyingine ambayo inasababisha migogoro katika ndoa ni maasi na madhambi. Innal maasi tajlibu alhamma wal ghamma wa tulidu shaqaa wa tiasa wa tajlibu sawadan fil wajhi wa qaswatan fil qalbi. Madhambi yanaleta matatizo. Yanafanya uso wa mtu kawa mweusi. Yanaleta qaswata alqalbi, moyo unakuwa msusuwavu, moyo mgumu. Watatabadalu saadatu ila shaqai wal hubbi ila kuruhi ila ghairi dhalika. Upendo unabadilika ikawa ni chuki na nini. Haya yote yanasababishwa na nini? Na madhambi. Qala ahadu salaf, mmoja wa salaf anasema inni la asillaha fa ara dhalika fi khuluqi imraati wa dabati. Mimi huwa nikamwasi Mwenyezi Mungu Allah, basi nikaona athari ya haya maasi katika tabia za mke wangu na mnyama wangu. Naam, haya utayaona maneno haya Ibn al-Qayyim rahimahullah, kalamu tayyib fi hadha al-amr, faraji'uhu fi al-jawab al-kafi liman sa'ala 'an ad-dawa'i shafi. Utakuta kule kwenye kitabu kinaitwa al-jawab al-kafi, sahifa ya 157. Fama ba'da fa innahu mufidun jidda. Kwa hiyo maasi ni kitu ambacho kinaharibu nyumba, kinaleta migogoro katika nyumba. Wadhunubu wal maasi min ahami asbabi dhiki al-hal. Madhambi na maasi ni miongoni mwa sababu zinazosababisha hali duni, hali kuwa ngumu ya maisha, wasuul maisha, na maisha mabaya, wa taasuru al-ahwal, na hali kuwa nzito. Kama qala sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ar-rajula la yuhramu rizq bi khati'ati ya'maluha. Mtu huwa akanyimwa riziki kutokana na makosa anayoyafanya. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu huwa akanyimwa riziki kutokana na matatizo au makosa ambayo anayafanya. Kwa hiyo maasi ni katika sehemu, ni katika sababu ambazo zinasababisha mtu kunyimwa riziki, na zinasababisha ni vitu ambavyo vinasababisha migogoro katika nyumba. Jambo jingine ambalo ni sababu ya migogoro katika nyumba ni alinhirafu amma qasidi zawaji. Ni kule mtu kwenda kombo, kuachana na yale maqasidi, makusudio ya ndoa. Maana ndoa kuna makusudi maalum, kuna malengo maalum ya watu kuoana. Kwa hiyo mtu anapokwenda kinyume na haya malengo, akawa na malengo yake mengine, basi hili ni jambo ambalo linasababisha migogoro katika ndoa. Wa fi twaliati asbabi shiqaqi wal khilaf ma fasha fi jami'i tabaqati. Na miongoni mwa sababu ambazo zinasababisha maisha ya ndoa kuwa na migogoro ziko sababu ambazo zimeenea katika jamii kwa watu wengi. Waswara amruhu maarufa, nani sinajulikana ni maarufu. Yatihi man yatihi fi ghairi hayain wala khajal, mtu anakuja kumfuata mke hana haya wala haoni vibaya. Wa huwa anna baadhi alazwaj qad inharafu inhirafan tama, na jambo hili kwamba baadhi ya wanaume yani wamepinda kupinda kikweli kweli, anil maqasidi samiyati lizawaj, kutokana na makusudio ya ndoa hasa, tena kimaumbile na kidini na kitabia. Wanadharu ilaihi ala annahu swafaqa min aswafaqati tijariya, wengine wameona ndoa kama ndio mahala pa kupatia nini, ndio mitaji hiyo, ndio sehemu ya kupatia utajiri. Maana watu wengine anamoa mke wake kwa sababu mke wake labda ni tajiri. La yaanihim fiha siwa tharai zawjati wa ahlihinna, hakuna kinachowashughulisha yani wanachokipatiliza katika hizo ndoa ila ni kuangalia utajiri wa wanawake na wazazi wao, kwamba mke ni tajiri, mimi nenda kumuoa ili nipate utajiri wake. Mke mzee wake ni utajiri, ni tajiri, na mimi nitakwenda kupata utajiri. Ndio maana watu wa namna hii hata kumbusu mkewe inashindikana, jamani. Tushazungumza haya. Kwa sababu yeye hampendi yule mke, anapenda zile mali. Na kweli kama atapewa hela, atapewa na mkewe zile pesa, mkewe ana mwezi mzima hajambusu. Lakini akipewa zile hela pia hambusu mke, atazibusu zile hela jinsi anavyozipenda. Maana yule mke hampendi. Yeye kama yule mke kwa sababu ya utajiri aliokuwa nao au utajiri ambao ni wa nani? Ni wa mzee wake. Sasa haya yanaleta matatizo. Huu utajiri ukija ukiondoka inakuwaje? Huu utajiri mke akiwa ni bakhili hakupi hela, mgogoro tayari hilo. Kwa hiyo yale malengo hasa ya ndoa, mtu anakuwa anaingia kwenye ndoa lakini si kwa malengo yale, ana malengo yake mengine. Haya ni mambo ambayo yanasababisha nini? Yanasababisha migogoro katika ndoa. Wama yakunu li ashari hinna min aljahi wan nufudh, na pia watu wanaoa wanawake kutokana na labda baba mkwe wake yule ni mtu labda ni mtu ana cheo kikubwa, ni mtu anayesikilizwa katika taifa, au ni mtu ambaye ana utajiri mkubwa. Unaona, wama ila dhalika mimma yajri majra, na mambo mengine ambayo yanakwenda sambamba na hayo kama yalivyo hayo. Kwa hiyo hii ni hatari. Kwa hiyo watu wa namna hii tunachowaambia watu hawa la yattaquna Allah fi ma yafalun, hawamuogopi Allah katika haya mambo wanaoyafanya. Wala yubaluna bimakarimil akhlaq, wala hawajali tabia nzuri, hawajali tabia nzuri. Wala yarqubuna fi usarihim illa wala dhimma allahum yasiluna ila ahdafihim, yani matarajio yao hawa watu ni kufika kwenye malengo yao tu wanaoyataka, sio kama amtaka yule mke. Unaona bwana, au yudhirikuna maafatahum, au wakipata kile ambacho wamekikosa. Kama alikuwa hana pesa, ajua nitapata pesa kwa huyo mke naye muoa. Au liyafiru min wajibatihim, ili wayakimbie nini majukumu yao. Anamuoa mke, yeye ndo anayetakiwa amlishe, amvishe, lakini kwa sababu mke ni tajiri ajua hapa, mimi nitakula tu na kunywa. Mke anacho bwana, sina wasiwasi. Wama alayhim min at-tabi'ati wa yakhruju min safaqatihim min ghairi khusran. Naam. ليتمكنوا من اللحاق بقنائس أخرى وليوقعوا في شباكهم جديدا من الصين. Haya ni mambo ambayo si mazuri. Kwa hiyo watu wakiingia kwenye ndoa bila kufuata vile vigezo vyake vya ndoa vile, kufuata zile taratibu, yani ndoa inataka nini, makusudi ya ndoa, pia hii ni sababu ambayo inasababisha matatizo. وَمَنْ ذَا الَّذِي يُمْكِنُ أَنْ يَرْضَى عَنْ صَنِيعِ من يتزوج المرأة طمعا في مالها فإذا أمسكت عليه مالها عمد إلى سلاح الشقاق وتفنن في ألوان المضارة والإيذاء. نيناني أمباي، من ذا الذي، نيناني أمباي يمكن أن يرضى، inawezekana anaweza yani akaridhia jambo hili kwamba anamuoa mtu anamuoa mwanamke kwa sababu ya tamaa ya mali yake. Mwanamke akizuia mali yake, mtu huyu anacho silaha anayoitumia sasa ni ugomvi na namna za kumdhuru yule mwanamke na kumuudhi. Nani atavumilia namna hii? Ni nani ambaye ataridhia kwa yule atamridhia mtu ambaye ana tamaa ya kutaka msaada wa mali? Taatihi min sa'rihi kulla sha'rin, yani mali apatimane kila siku, yani kila mwezi kutoka kwa mkwewe, ili apate kuitumia yeye na familia yake na aeke akiba. Fa idha lam yasu ilayhi minhu ma kana yarjuhu amida ila ibnatihi, yani akikosa kupata ile mali ambayo alikuwa anaitaka kupa. Maana kuna watu, kuna nchi wanaishi namna hiyo, yani mtu anakaa na mke lakini anategemea mshahara wa nani, mshahara kutoka kwa mkwewe. Wapo watu namna hiyo. Sasa nani atakayevumilia namna hiyo? Na kweli ikiwa hapati, basi mashambulizi yote yanageuka yanakuwa ni kwa mtoto wa kike. Amida ila binatihi, mtu amkusudia yule mtoto wa kike wake, yule mkewe ambaye ni mwanangwa wa yule mzee ambaye labda hakumletea tena pesa. Faadhaqaha sunufa al-adhabi wal idha, aanza tena kumpa namna za adhabu na kumuudhia, ni mateso. Mpendwa mtazamaji, ni nani ambaye atamridhia? Amma yasharu ila sahibi nufudhi tamaan fi mansibihi al-hukumi, yani mtu anamoa mtoto wa kike kwa mategemeo kwamba mzazi wake ana cheo kikubwa katika serikali, mpaka yani au anamtegemea yeye, lakini mambo akija yakibadilika ugomvi unarudi tena kwa nani? Kwa mtoto wa kike huko. Maana ni watu ambao wameoa bila ya malengo yale ambao yamekusudiwa na nini, na sheria ya Kiislamu. Inna ala zawjati wa awliyaihinna alla yaghtaru bil madhahiril khadi'a. Hizi ni nasaha natoa kwa wale wazazi, wanawake na wazazi wao, wasidanganyike na watu wakija wako smart, wanataka watoto wao lakini ni watu ambao moja kwa moja naweza kusema hawana dini, ni Waislamu jina, dini yao ni ya juu tu, wala sio dini hasa ile inayotakiwa. Wa alla yanqadu li shaytani al-ajala, yani wala wasimfuate shaytani kiujumla, wasimfuate shaytani. Wa ayamidu ila rawiya wal bahth ad-daqiq ala man yataqaddamu lizawaji min ibnatihim, yani mtu akija anataka kuoa basi wamwangalie kwa kina, wamwangalie vizuri, waangalie vile vigezo vyote walivyopewa na nini, na sheria. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, tumezungumza mengi kutokana na hizi asbabu. Labda si vibaya pia tukatajataja baadhi ya sababu ambazo tulizitaja huko nyuma, ili na wewe upate kufanyaje, uzikumbuke kidogo ili upate kuzifanyia kazi. Tumezungumza huko nyuma allaumu wal itabu al-kathir, malawama mengi ni sababu katika sababu zinazoleta maugomvi manyumbani. Atharthara, maneno mengi. Atharthara, maneno mengi ni sababu katika sababu zinazoleta migogoro katika majumba. Adish, mambo ya dishi, yani mambo ya runinga, kuangalia chaneli hii, chaneli ile, mambo ya ajabu ajabu pia ni sababu. Auraku lab, mambo ya karata, tumezungumzia kwa tumesherehesha. Tabia mbaya, kupinda mtu akaacha yale makusudio ya ndoa akawa na makusudio yake mengine kama tulivyozungumza hapo nyuma. Ubakhili, kuingilia mambo ya mke, yanayomhusu mke, mambo ya uzazi, kuzaa mtoto wa kike kila siku, mtoto wa kike, mtu mwanamke kuwatasa. Haya yote na maasi na mengineo ambayo umeyasikia katika vipindi vyetu vilivyopita. Hizi ni miongoni mwa sababu ambazo zinasababisha nini, matatizo na migogoro katika ndoa. Insha Allah, panapo majaliwa, tukija tena katika vipindi vinavyokuja tutazungumzia tiba, mtume alitibu vipi sallallahu alaihi wasallam matatizo ya nyumbani na mengineyo ambayo tutazungumzia kutokana na tiba ya migogoro. Kama tulivyosema, kipindi chetu ni migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Insha Allah, tumuombe Allah tuweke salama, tuwe na afya njema, tuje tukutane tena katika kipindi kingine. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa astaudhiukum Allah.